nisikie kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Ahlan wa sahlan wa maraba, ndugu mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Ivan Sakusi. Hii leo makala yetu ikiwa ni kuhusiana na siku kuu ya jamhuri, kwa lugha ya kimombo Jamhuri Day. Siku kuu ya jamhuri huadhimishwa kila mwaka nchini Kenya, tarehe ikiwa ni Disemba 12. Siku hii mara mingi hujulikana kwa wengi kama siku ambayo Kenya ilifanywa kuwa jamhuri, kwa lugha ya kawaida ikijulikana kama the republic. Kenya ilifanywa huru kutoka mikononi mwa mabeberu weupe mnamo mwaka 1963, tarehe ikiwa ni hiyo Disemba 12. Mzungu alipoona ni heri Mwafrika akajitawale mwenyewe. Hii ni baada ya mababu zao kujitolea kwa hali na mali kupigania uhuru wa nchi ya Kenya. Vikosi kama vile Mau Mau vilijitosa uwanjani vikiongozwa na Colonel Dedan Kimathi kupigania uhuru wa nchi ya Kenya. Hii ni baada ya wengi kutoka katika vita vya kwanza vya dunia wakiwa wanajeshi wa mabeberu hao weupe waliopigana nao Wajerumani kwenye vita hivi vya kwanza. Mau Mau walijitwika mzigo wa umwagaji damu ya nchi ya Kenya ili kupata uhuru. Mwaka 1950 walipigwa marufuku na uongozi wa wakoloni hao waliongozwa naye Evelyn Baring. Ni mwaka 1952 amri kali iliyotolewa na mabeberu hao dhidi ya kikosi hicho cha Mau Mau almaarufu the state of emergency ikiweza kuwekwa wazi na kupelekea mauaji ya wananchi wengi nchini Kenya. Na mwaka 1953 Jomo Kenyatta alitiwa mbaroni pamoja na viongozi wengine wa kundi hilo la Mau Mau. Wengi waliweza kuteswa korokoroni, watu kama vile Dedan Kimathi waliweza kuuawa kule korokoroni. Wakoloni walihitimisha ukoloni wao mwaka 1953 baada ya wananchi kumwaga damu kupita kiasi ili kupata uhuru wao wa hivi sasa. Uhuru, uhuru, hatimaye. Ndiyo ilikuwa wimbo wa taifa nchini Kenya. Mwisho makala yetu ya siku ya leo, tujumuike tena kwa makala mengine. Nimekuwa wako Ivan Sakusi, kwaheri. Government during the emergency are fearful of what would happen to them if you were released. Are there any grounds for those fears? There's no ground at all. Neither those who were in the forest nor those who were royal or home guard have anything to fear at all, because I think all of them are brothers and sisters. Tunataka Kenyatta achilie.